Kuja ya ujama Sema Duve Aji hata kuna mtu wako hapa Hata koja kuna mtu wako hapa Ana testimony na ana Duve Imagine kuna mtu wako hapa Ana testimony na ana Duve Nani ameleta hii mzee kuja Yani wewe ulikuwa ibada Ulikuwa ibada hapa Yes Na ukatoka kwenda kununua? Nilikuwa online, nilikuwa kuangalia kwa Ulikuwa ibada ya asubuhi? Ya asubuhi. Na ukatoka? Nikatoka. Ulikuwa online? Nikaenda kuangalia kwa YouTube. Yes. Nikaangalia vile inaendelea. Ehe. Nikaenda nikanunua nikaleta. Kai. Hey! Hey! Baba naomba kibali. Goja. Hata wewe ukiwa nyumbani umeguswa na testimony ya huyo? Yes. Ukiwa nyumbani? Yeah. Goja, unajua leo ilikuwa siku ya nyota? Siku ya vimbo na ya Holy Communion. Nyota huyu jamaa imeenda. Imeenda. Imeenda kabisa. Imeenda. Imeenda. Imeenda hii. Yaani goja. Hata ukikutana naye kwa barabara utamnunulia chai. Ya huyu imeenda. Tell your neighbor, imeenda kabisa. Imeambia imeenda. Na imagine kuna mtu anakujanga. Unaona huyu? Kwa nini nyota yake imeenda? Ni mwaminifu wa tithe. Unasikia ile tithe anahesabu 475. Ile nyingine ilikuwa 65 shillings. Kwa hivyo Mungu akaona mwaminifu wake, akaamua kumbariki. Wewe ngoja. Hii ni pilo. Pilo case. Yeah. Mbili. Umekucha. Na mishipi yake. Na mishipi yake? Mishipi. Ya kutandika kwa kitanda. Yeah. Ile ndio hiyo cross. Yeah. Aki kuna mtu ako hapa na ana hii. Aki. Inua mkono sema nyota ya huyu imeenda. Sema imeenda kabisa hii. Sema imeenda. Yaani umeona online. Umeona online. Yeah. Na ukaamua ununue lete. Na nikakuja na pikipiki paka hapa. Na ukakuja na pikipiki haraka haraka. Yes. Na unarudi na pikipiki. Na atarudi tu miguu. Hii imeenda. Hii imeenda hii. Brother. Kwa hiyo mambo yote unaweza semaje? Mimi nikushukuru Mungu. Tulia wewe. Nikushukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema. Yes. Hata kutoka jana niko katika maombi. Yes. Namwambia Mungu hiyo ibada ya kesho. Yes. Utakayoifanya kupitia apostle mtumishi wako. Yes. Ninaomba Bwana ukaifanye kwangu hiyo ibada. Na kumbe Mungu kweli. Yes. Alikuwa amepanga. Unajua kuna Mungu. Na nimejua kuna Mungu. Umeona kuna Mungu. Nimeona kuna Mungu hapa mahali. Imagine hapa kuna mtu nimeona akinunuliwa gari. Tena free. Unajua last Sunday ninunulia Paulo suti. Hebu Paulo kuja. Paulo nilimnunulia suti. Paulo nilimnunulia suti last week. Ni kweli Paul pastor? Hiyo ni ukweli. Ulinunua? Kabisa. Waje tubadilishe kwa mama. Mke wake. Kuja tujue kama uliona suti. Ngoja kwanza anaweza kuwa alishona. Kuja nijue kama alinunua mpya. Alinunua mpya?
mpya. Yeah? Eh. Mpya. Uliona? Eh. Iko kwa nyumba. Wewe ndio umeweka. Umekuja. Thank you pastor. God bless you. Sema amen. Unaona mimi asubuhi nilipatia huyu pastor 1000 huyo. Nikamwambia ako na miaka 67, 68. Nikamwambia miaka yake 68 na bado naona anakaa kijana, akipaka nywele black atakuwa chonjo. Mimi nikampatia 1000 nikatabu hiyo miaka. Sasa angalia kile kinafanyikia huyu brother. Sunday ninunulie ule suti. Tafutanga kitu ufanyaje. Wacha kujipenda sana. Tafutanga kitu ufanye. Sema amen. Sema amen. Asante. Bangi wake kuja. Huyu ndio bangi yake. Chukua hii blanket. Hata iko na njoto, nimesweat. Hii atalala peke yake kweli? Lazima tumtafutie mke haraka haraka. Baada ya miaka 2 hawa ameoa. Hii ni hatari. Hii neema, hii imeenda hii. Hii imeenda. Sema hii imeenda. Patia makao kunje, sasa wewe ndio utajua. Mse asante sana. Hata nasikia ukai baada kidogo tu. Ukitoka wewe ndio kapata. Au umeacha duka imefunguka? Ah, mimi ni mtu wa kununua, naenda kuuza online. Au unaenda kuuza online? Yeah. Shika mkono, enda uuze na ulete tight. Enda haraka haraka. Enda uketi. Hey! Oja. Gusa mazao mwambie hii imeenda. Yaani ngoja ndio ujue nyota ya mtu. Kuna mtu hajawahi nunuliwa hata kitambaa ya mkono. Leo utanunuliwa. Nimeona, ngoja, nimeona mtu hapa akinunuliwa gari. Akiletewe free. Ngoja, na nikaona mwingine akipeana gari yake kwa roho ya uchungu, anapeana gari yake kwa kanisa. Anasema hiyo gari ifanye kazi ya kanisa, Mungu anibariki na gari nyingine mpya. Imagine huyu mtu ako hapa kwa ibada. Nasikia roho Mungu ananiambia huyu mtu akupeana gari ako hapa kwa ibada. Tell your neighbor, ukiguswa usijuguzwe. Gusa mzee mwambie ukisikia ni wewe unapeana gari, peana tafadhali. Maana hiyo gari uko naye inazuia kubwa zaidi ya hiyo mara 3. Lakini ukiwa naye haiwezi. Gusa mzee wako kama ni yeye. Gusa mzee wako ni wewe unapeana gari. Mara naona ni gari ndogo, si gari kubwa. Naona ni ndogo na si mpya. Naona ni gari ndogo si mpya. Lakini anapeana, anasema ifanyange kazi ya kanisa tu, ikibeba watu wawili, ikibeba vyombo za kanisa, ikibeba watu wa TV, it's all right. Sema amen. Na ibada itaisha kabla hajapeana. Pesa ngapi? Nani atajaza hii ngasi? 900. Ni 900 sikushi. Ni 900. Mtasemaje? Huyu ameletewe duve mpya. Kitanda ilitolewa. Mattress itapatikana. Meko ndio hii. Na nataka niitishe pesa ya sahihi ya mtu wa kujaza. Mtu mmoja akijitokeza ajaze hii gasi. Apeane pesa. Azisa di chama ni bado, hii gasi itakuwa yako. Ukitaka uchukue kale wewe mtu wa mkono ama pita, utajua vile mtasaidiana. Jaza gasi imepatikana ni huko. Kwa kujaza gasi. Umepatikana kwa kujaza gasi? Kuja baba. Hey kijana wangu. Wewe ndio unajaza gasi. Wa kujaza gasi amepatikana. Sasa hiyo pesa tumia ule jamaa. Huyo ndio mbangi yake. Huyu ja sio huyu mweusi, huyu mwingine. Tafadhali wewe unao mkono, itatumwa wrong number. Oh yeah. Sasa itumwe hapo 900 ya kujaza gas. Tumemaliza hiyo story. Nani atanunua chapati 4? Eh? Njemu amesema atanunua chapati 4. Wewe utanunua mboga? Mboga utanunua gani? Ile anataka. Umesikia? Yaani hii kitu ina baraka. Yaani huyu mwasi akule ile mboga huyu anataka. Huyu mwasi atalipa. Naye atalipa chapati 4. Wapi Asha huyo? Huyo amenunua kifuli, lazima tumuulize kama ameolewa. Ah, huyo namjua. Kuja, huyo namjua, huyo hana tatizo. Huyo ako na mchumba wake hapa. Wewe ndio umenunua kifuli? Eh? Ni mpya hii? Yeah. Eh? Ndivyo. Umenunua sasa hii? Eh bwana. Mimi nashangaa na huyu kijana. Eh bwana. Umebarikiwa. Na shati mpya ndio hii nilimpatia, kwanza avae hiyo. Akivaa hiyo, utahubiri injili. Eh sana, kwanza hiyo ndo yangu sana. Hiyo ndo kitu ambayo nataka sana. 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 Uko na ndugu zako na sisi zako?
Niko na ndugu zangu na wazazi wangu, but sasa baba tuseme hatuko siko naye. Yeah. Waliachana na mama nikiwa mgongoni. Ukiwa mgongoni. Sasa mama ndo tuliangaika na yeye, mara ameolewa pale, mara ameolewa pale, mara pale, mara pale. Sasa ndo yuko Arabuni mama na babangu. Kila nikienda hapo kwa babangu ni Mkamba anaitwa Kimeu. Ngoja wewe bwana, acha mjosi. Babangu ni Mkamba anaitwa Kimeu. Hata nimeacha hiyo story. Nataka wewe mwenyewe ubebe hii mizigo urutishe pale. Hakuna mtu akukubebea, tumekubariki. Toka hapo abebe mizigo yake. Beba peke yako, anza kupanga pale. Filo ataenda kupanga kwa nyumba. Peleka nduve kwanza. Peleka nduve hiyo, enda upange nyumba yako. Taka kwa nyumba yako. Ayafungua mlango ukikuja. Aha. Fungua mlango ukikuja. Fungua mlango. Kuja uchukue gasi yako. Chukua gasi yako. Peleka gasi yako hapo. Fungua mlango, fungua mlango. Fungua mlango. Aya, weka gasi yako. Aya, funga mlango mtu asiingie. Wewe umekuwa mdosi. Bas. Wesh. Pitia hapa. Pitia hapa ndio idhibitike. Pitia hapa kwa madhabahu ndio idhibitike. Pitia hapa. Basi. Teremuka. Imedhibitika, ni kweli. Nyumba amepata, ngazi amepata. Kitu hana peke yake ni bibi. Nani angetaka kuolewa na huyu mtu wa nyota?